mimi ile furaha ninayo leo hata haiwezi ukalinganisha na ile nilikuwa nao nilipopata kiti mimi dada. Umeelewa? Asanjo anajua, asanjua sio? Inshallah, this was the most important victory katika all other positions except the one of the president. And I'm very happy, ndugu yetu Abdul Samad Sharif Nasir amekuwa gavana ya Mombasa. Nashukuru, nashukuru nyote kwa tele, hususan gavana wetu ambaye ni mstaafu sasa Hassan Johana, ndugu zake na familia yake, na nyote nyinyi mlofanya bidii, barakallahu fikum. Mumeleta kijana chipukizi ambaye tutakuwa naye katika bunge, ambaye ni mtoto wa ndugu yangu mpendwa almarhum Sud Machele. Umeelewa? Haya, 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 watu wa UDA tunawaambia nini? Oda, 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 da, oda. Haya, kwendeni mkafanya mabozeni mavillage yenu, kwenda mkapika mandazi. Kazi ya serikali ishakwisha, tunangojea ila ya koti imalize, alafu tumlete baba kama president wetu. Umeelewa? Umeelewa? Tujenge serikali yetu, barakallahu fikum. Haya, Mheshimiwa Fatma Gedi, Fatma Gedi yule pale. Hii Mombasa ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Mombasa ni ngome ya nani? Raila Amolo Odinga. Mombasa ni ngome ya nani? Shukrani sana. Leo nilitembea kutoka Nyali paka Mvita paka Likoni,
mulinionyesha kwamba upendo ile mnapenda Abdul Samad Sharif Nasir. Asanteni sana. Mulituonyesha kwamba pesa haiwezi nunua watu wa Mombasa. Mulituonyesha kwamba mnaheshimu baba Raila Amolo Odinga. Mumetuonyesha kwamba sisi watu wa Mombasa ni Azimio ni blue, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Abdul Samad ndugu yangu, congratulations in advance. Congratulations. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Watu wa Mombasa mumepata kiongozi roho safi. Mumepata kiongozi roho safi. Ole! Aya, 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 sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa. Mombasa oye! Aya, wacha ndugu yangu seneta kutoka Garissa. Mshonge? Seneta, lazima uongee tena. Lazima uongee tena. Seneta, ama? Haya. Haya, asalamu alaikum. Mambo? Muko sawa? Kweli watu wa Mombasa wameonesha wao wako ngangari. Wako noma. Tumetoboa ama tujatoboa? Abdul Nasir ndo governor, sio governor. Abdul Samad. Yangu kwanza ni ya kutoa hongera kwa Abdul Samad na kwa watu wa Mombasa kwa kujitokeza kupiga kura. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Nataka niwaulize watu wa Mombasa. Nataka niwaulize wana Mombasa. Hana nini? Oye kibusu. Nataka kingine. Wana Mombasa nataka niwaulize. Munaweza tambia Mombasa kweli? Munaweza tambia Mombasa kweli? Munaweza tambia Mombasa kweli? Maji. Halo. Eh, Mombasa. Yaani hao jamaa walikuja hapa wakaanza kutupaka tunawacheki. Waropokwa tunawacheki. Wanasema tunawacheki. Wanajipanga tunawacheki. Imefika siku ya leo maji. Ama hajaelewa hiyo. Walikuja tunawacheki. Wakitutusi tunawacheki. Wakitupaka tunawacheki. Wakijijaribu tunawacheki. Wakitembea tunawacheki. Siku imefika leo maji. Chebukati masku. Wewe kipe wewe anza fresh. Sema kidogo anza fresh. Haya, haya, haya. Mombasa oe. Mvita oe. Old Town oe. Anza Fresh oe. Haya, haya. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wana Mombasa na haswa wana Old Town kwa kudhihirisha wazi upendo wenu juu ya kipenzi chenu Abdul Samad Sharif Nasir. Sindiyo jamaa? Hii ushindi tulikuwa tunajua inakuja, au sio? Hatukuwa na shaka nalo. Wengine wanangangana, wanasimama ugavana. Na hapa Old Town wenyewe hawatoshi. Wanatosha, hawatoshi. Wanatosha, hawatoshi. Ah, asanteni sana wana Old Town. I love you so much. Thank you so much. Aya, aya, aya. Sijui nilie, sijui nicheke. Kipenzi, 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 kipenzi
nicheke. Nilie ama nicheke. Nilie ama nicheke. Leo nataka kusema rasmi kuwa Abdulswamad Sharif Nassir ndiye kipenzi cha watu. Nimekubali kumpa koja langu Abdulswamad Sharif Nassir. Na tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basicheka. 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 Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuapusha kwa janga kubwa ambalo lingekuwa mbele yetu. Uongozi unapanga kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Uongozi unapangwa na nani? Ametuchagua Abdulswamad kwa sababu anajua mambo yetu ya Mombasa, si ndio? Jini likujualo alikuli likakumali. Haya haya haya, mkutano mmoja. Mkutano mmoja. Tumeanza chenye mwanzo wa kikosi na mwisho. Chenye mwanzo wa kikosi na nini? Sahi ni wakati wa kufanya kazi. Leo watu wa Mombasa mumetupa siku moja na sisi tutawalipa miaka mitano. Si ndio? Tunaweza ama tuwezi? Tunaweza ama tuwezi? Tunasema Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nassir. Tumewakaribisha sitting room lakini wakaenda choni kunya wao. Tunawaambia tokeni sitting room, tokeni choni na mkate tikiti ya saa 6 usiku mwende zenu Nairobi huko. Aya Mombasa oe. Walikuwa wakisema joe, joe hivi. Joho, joho. Joho, joho, maji. Usubuhi, joho, sanane, mandevu. Usiku, joho, sanane, mandevu. Usiku, sanane, maji. Tukahesabu kura sasa. Ndani sasa kwa pesa bukura, tendeni tali senta, sio? Tuweze kupatia kidogo kidogo DJ. Kidogo DJ. Kuna mama yetu hapa, wacha tumpatie mama Shila mwanzo aongee. Ndio. Tumpatie mama Shila aweze kuwasalimia, sio? Ma MCA wangu wa nguvu. Hamuna neno World Development Fund haya. Sijatanguka. Majority leader, majority leader. Alo! Mvita hoye! Iko nini? Iko nini? Iko nini? Tumepata tukupata. Wamekuja wameringa kwetu lakini tumewaweza. Tumewaweza. Wamekuja wameringa kwetu lakini tumewaweza. Aya, watu wa gwaride kidogo, gwaride kidogo, gwaride kidogo, gwaride kidogo, gwaride kidogo, gwaride kidogo, ngojea kidogo, gwaride kidogo, gwaride kidogo. Jamani, tunataka kuambia tunashukuru watu wa Mombasa. Tunashukuru kwa kazi nzuri mliofanya. Na mimi nataka kuwapa msemo mmoja. Tulieni niwaambie. Tulieni niwaambie. Tulikuwa tumeambiwa na watu wale wa pande ule mwingine wanataka wao kuwa Abujo wa Mombasa. Na sisi tuwaambia Abujo wa Mombasa yuko hapa. Nani yule yule?
mwingine tunayemtaka, hatutaki mwingine, tunataka Hassan Joho yule yule, hatutaki mwingine, tunataka Hassan Joho yule yule, na tunataka Abdul Swamad Sharif Nasir. ODM hoye! Nyundo ni moja, kuna plastic hapa.